Maboys kitu ya kwanza nikipata hizo do hata before nitoe hizo do kwa account kusimamisha masomo kwanza. Alafu ya pili ni kuinvest kwa mabiashara zangu na kuspoil mabibi. Alafu ya tatu tu ni kula tu ma watoto dogo dogo. Unasema utakuwa umelala tu mmoja amelala huko mwingine huko spoil tu ku spoil yani. Chafua. Na check. Piga sherehe au piga sherehe kaa yote. Sasa na mtu mwenye amekosana na yule demu amekosana na yeye na kuna kwa umeshinda na kupigia simu utamwambia next week. Acha sex wangu ananitafuta kwa simu. Kitu cha kwanza ni kwa pesa. Sasa alikuacha na niambie tu. Niambie niambie venye utamwambia. Mimi mimi sina mbaya lakini ajaribu kupiga simu mtoto. Okay. Na uacha naye. Ana text. Ana text na mambo. Na mtu bibia nani kwanza? Unajua uki Hey, yule demu amekosana na yeye na kuna kwa umeshinda na kupigia simu utamwambia next week. Acha sex wangu ananitafuta kwa simu. Na hiyo simu kitu cha kwanza ni kwa pesa. Sasa alikuacha na niambie niambie venye utamwambia. Mimi mimi sina mbaya lakini ajaribu kupiga simu mtoto. Okay. Na uacha naye. Ana text. Ana text na mambo. Na mtu bibia nani kwanza? Unajua uki type uki text mtu babe unafaa kuangalia kwanza nani una text. Unaona jisa mliachana waza tuseme yeye ndo alikuacha inauma. Kama bado nampenda hakuna kupenda basi kwizi sasa kama you move on just move on uki move on umeenda you forget. Okay, so hiyo challenge imeisha hivyo guys. Part 3 nakuja usiku kabisa. KCT